katika jiwe la maisha la tarihi, la tarihi. Basi wameacha majina zao, na ndio maana historia inawakumbuka, inawasema kwenye vitabu, kwenye nini, inawasema. Basi wameacha jambo likubwa sana. Ile jambo wengi wamefanyikiwa. Basi kwa hivyo, kila moja mesikilize video. Peleka habari, wajulishe wengine. Sisi tunapo jitahidi ni kwa upande mwingine tofauti. Kwa vipi? Sasa tunapeni hiyo habari. Hisabu binadamu ni kama vile utasema gari. Ile gari kutembea, aliyetengeneza ile gari, lazima ipewe mafuta iweze kaendelea mbele, sio? Wala sio hivyo. Basi sisi ni kama tunasema ni mafuta. Mafuta vipi? Manake wewe binadamu, sasa uko na ubongo wako, unafanya kazi vipi? Vile unavyochukua information, ile elimu inaweka pale, alafu inafanya ile nini inaitwa ile calculation yake, namna kutumia zile information, ile maarifa, halafu namna kuitumia, namna kuweza kujua kuongea na watu, namna kuipeleka elimu yako, namna kuweka kujifundisha zaidi na kuamini kama wewe bado hujajua, uko naendelea kujua. Ndio maana unakuta hata wale walifika mbali katika elimu bado wanataka wajue zaidi. Basi hujafika popote, wewe bado uko nakwenda, hakuna mwisho. Kila utavyofika unasema mimi ni mfunzi wa maisha, bado niko najifundisha na sichoke. Na sitaacha, na sita paka nikifa. Basi vile unavyokwenda, basi ndio unahesabu hivyo, ile ndio maendeleo yako. Na ndio utafika mbali sana, na utaacha jina lako limechimbwa kwenye jiwe la maisha, la historia. Na sisi vile tunavyokuadisia ajili, binadamu iko na zawadi, wewe ulipewa zawadi kubwa sana. Wewe uko ni binadamu, uko na ile, na ile ilmu unayopata, ile maarifa yote unayojifundisha kila siku. Kumbuka kuna kitu kimoja bado kile, kumbuka. Maji ya moto. Hapana maji ya kifutu. Kutu. Hapana maji. Wengi wanasema nakunywa maji. Hapana kusema maji. Hapana kusema maji ya kifukutu. Hapana kusema maji ya kuchemka. Hapana kusema maji ya barafu. Maji ya moto. Sema nakunywa maji ya moto. Hapana kusema nakunywa maji. Nakunywa maji ya moto. Ajili maji iko na ni miracle. Maji kile inavyobadilika temperature yake, kila mafao yake yanabadilika. Maji kile unaweka kitu chochote ndani yake, itakuwa maoja katika mawili. Itageuka sumu au itageuka nini? Itageuka herbal. Herbal kama vile chai, kahawa, ni maji lakini iko na flavor ndani yake. Basi imebadilika mafao yake. Na inaweza kuwa sumu, hydrogen peroxide, unatumia katika hospitali. Unaiona sura yake ni maji, lakini unaweka ile nini? Oxygen. Na oksijeni sio sumu, lakini kule kuweka oksijeni imegeuka nini? Imegeuka sumu. Sasa maji iko na siri kubwa sana. Iko na siri kubwa sana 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 sana. Kwa hivyo hata ikiwa ni kifukutu, mafao yake sio kama vile ya maji ya moto. Ikiwa yamechemka, sio hautaweza kubinadamu ataweza kunywa maji yamechemka, maana kule ya kufu inamfuke ule kuchemka. Ikiwa baridi itakudhuru, ina elimu yake nyingine kufusa kwa DCA. Basi ni maji ya moto. Wengi wanasema Faris nakunywa maji ya moto. Wengi wanasema na Faris nakunywa maji au natumia maji imenisaidia. Namuuliza, sasa umekunywa maji? Maji umesema nini? Maji ya maji au na maji ya moto? Sema pana maji ya moto. Basi sema maji ya moto. Manake maji ni kama maji ya bomba, maji yametoka kwenye karton hapo, yamekaa hapo, basi yamekifukutu kifukutu. Ndio maji. Lakini kunywa maji ya moto. Na ikunywa uendelee vile inavyohitajiwa. Namna ina namna yake jingi kuweza kuitimia. Namna ya kunywa, namna kuogelea, namna kumfuke, namna kila ina namna zake nyingi, lakini muhimu sana ile namna ya kunywa zile litre 3 za maji ya moto kwa kila siku. Kwa watu kubwa na watoto wadogo inatumehadisia na program yake na mfuke wake, maana kwa moto wake, katika wakubwa na katika wadogo. Na sababu siri yake ajili katika ubongo wako. Sasa sisi unayojifundisha kila siku ni ile elimu unayopata. Sasa sisi tunakuongezea kukwambia ule mwili wako ni kama vile gari inahitajia mafuta. Sasa yale mafuta ya ubongo wa mwili wako, hata katika akili yako, ule ubongo wako unahitajia maji, unahitajia mfuke, unahitajia oksijeni hewa, na unahitajia nguvu energy. Na vile vyote vile havipatikani kwa njia yoyote. Tunarudia kusema hapo. Haipatikani kwa njia yoyote, vyote viumu vine, isipokuwa kwa maji ya moto. Kwa hivyo, tumieni maji ya moto, ajili mtaweza kufanyikiwa zaidi, akili itazidi, mtafanyikiwa zaidi, na mtafika mbali, mbali,
mbali na utauona utajiri, sio utajiri tu wa pesa. Hapana, hatuongele tumesema viungo vyote vitano vya utajiri. Moja, imani, kuwatil iman, nguvu ya imani yako, vipu unaitumia, vipu unaongea na watu, vipu unafurahia na watu, vipu unasaidia wengine, vipu yote unajitahidi sawa na uwezo wako. Ya pili, afya yako, afya zote vipinde vine vya afya tulivyoongea mara nyingi. Na ya tatu, furaha. Nani asitaka furaha? Ni kama tunasema cheka dada, cheka kaka, furahi. Mpaka mimi nafanza mwimbo nasema smile, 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 the world is beautiful. Smile, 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 the world is wonderful. Why are you frowning? Why are you angry? Smile, smile, cheka, cheka dada, cheka, cheka kaka. Kwa hivyo cheka, furahi, furaha. Wewe unaishi, hujua kesho utakuwa wapi. Leo umefika, usio na dhiki, usiseme corona, sio nini, watu wako nakufa, sio nini, unaogopa, unakaa ndani. Hapana, hii corona itapita tu. Na imeonekana research nyingi tumeizofanza, tulipata hizo tatu. Hata hii katika maradhi inayoleta corona, katika kama vile immune system na inflammation, kuvimba yote, imeonekana na chizi yake kubwa sana sana sana. Na tumejitahidi mtungeleza tukafikia watu wanaofaa wako na wamepata hizi virusi corona, wakaweza kutumia maji ya moto ikaonekana. Sema hatuwezi tukasema mpaka sasa, mpaka hiyo imeonekana mafao kama kuna wenyewe waliopona kwa maji ya moto au imeonekana clinical studies zake, research that. Lakini japokuwa hivyo haitakudhuru, itumie na itakusaidia sana. Kwa hivyo tunakuomba dada na kaka, zidi kuendelea mbele. Utajiri unao na utajiri utaupata zaidi, na utafika mbele na utafika mbali. Vyote vyote vitano, viumbo vitano vya utajiri, kama tumesema, kuwati iman, imani yako. Ya pili ile afya zote ine. Ya tatu furaha. Ya ine ilmi na maarifa, ile ilmi yako unapeleka mbele, unazidi kufajikiwa zaidi, unahesabu kama wewe ni mtoto masomo wa maisha, bado unajifundisha, hakuna mwisho. Hata ukiwa ni scientist bado hujafika, bado uko na kwenda tu, lakini umefika na utazidi kufika zaidi mbali. Ya tano ndio ile tunasema mali, pesa. Mali unapata kwa njia ya riski nzuri, unapata kwa njia ya umeitumikia vizuri kwa jasho yako. Basi ndio tumetaka kufahamisheni, kaka zangu na dada zangu, nawapendeni sana. Tafadhali sana pelekeni hii video kando kwa jamaa zenu, katika rafiki zenu, peleka mbele, wacha wengine wafanyikiwe. Sisi tunajitahidi, lakini bila wewe hitafika fasi. Bila wewe wengine hawatafanyikiwa. Kwa ajili ni kwa wewe ndio unapeleka habari mbele, na ule anapeleka mbele, na mwingine anapeleka mbele. Maji ya moto yako kila fasi. Sisi hatuuji maji. Hatuuzi maji ya moto. Tunapeleka kwa wengine, ajili na sisi tutafanyikiwa kile tunavyosaidia wengine wafanyikiwe. Asante sana kaka na dada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.